Je, unajua tofauti ya maono na ndoto? Basi siku ya leo tunafundishwa na Archbishop Harrison Nganga tofauti ya ndoto na maono. Karibu sana na ufundishike. Lakini tutaona mambo haya. Kwa hivyo Mungu alisema ya kwamba anaongeanga mwenyewe na watu kwa ndoto na maono. What is the difference? Maono ni uko katikati ya kulala na kuamuka. Kwa hivyo ni kusema hata kama kuna pita kali kwa barabara unasisikia, lakini mwili yako umekamatwa, kuna kitu Mungu anakuonyesha. Hiyo ni kusema that is a vision. Vision ni mtu akuangi dead asleep anakuanga unasikia, hata mtu akiongea, hata watoto wakicheza unawasikia, lakini hawezi kuamuka, hawezi kurespond, na kuna kitu unaona. Hiyo inaitwa maono. Dream ni wakati haujisikii kabisa. Hata ukistuka ukiamuka unakuta umetoa jasho nyingi, unakuta ulikuwa usikisi kabisa. Hiyo ni ndoto. Na everybody can get both of them anytime. Dream or vision. Mara nyingi dreams na vision zinakuja wakati tunataka kufanya decisions, maamuzi ambayo itatuaffect na iaffect watu wale wengine. Then you may dream. Wakati unataka kuchukua hatua itakuletea aibu, especially kama ni madam, unaweza kuota ya kwamba umenyolewa. Ni kusema kuna mtu amekudanganya na utapoteza utapoteza sana. Either pesa, mali. Kwa hivyo mwanamke kunyolewa hiyo sio kitu ya kusema nimeamka nikakuta iko na nywele ka shaitani kana nidanganya hata nimenyolewa. I refuse in Jesus name. Please. Ukiona unanyolewa ni vizuri number 1 kuangalia nani anakunyoa. Maana wanawake waizdaki kinyosi. Nani anakunyoa? Number 2. Kuna jambo lolote ambalo kuna kampango yote mnapanga na mtu fulani kuhusu pesa. Maana kunyoa si ni kukudanganya tu. Si watu wanasema wakisikia vile umeibiwa pesa na ile bwana anasema kama kunyoa bila maji. Ni hivyo, kunyolewa nywele ni kuondolewa utukufu wa kina mama. Ni serious hata kwa mwanaume kunyolewa. Ni kusema somebody is deceiving him. Kuna mtu anamdanganya. Kuna mtu nilikuwa nafanya kazi na yeye ya Mungu. Alafu watu wakaanza kuota ati ninanyolewa nywele yote ninakuwa kishwa kama hapa. Mtu mmoja akaniambia niliona umenyolewa, unakaa kama TD Jakes. Na mimi nikasema ni mzuri. Nikajua hakuna TD Jakes iko hapa. Mimi ni TD Jakes. Mimi ni Harrison Nganga na sinyoi nywele yote. TD Jakes ndiye ananyoa sio mimi. Kwa hivyo nikajua sitamwambia, lakini washa acheke tu afurahi. Nikasikia ingine the same. Nikajua kuna mtu wako around here ambaye ananinyoa. Maana waliniambia yule anakunyoa alionekana ni mtu familia na wewe. So nilitafuta nani familia, na nikakuta ni ndugu tulikuwa na yeye. Alikuwa naipa pesa zangu na ananidanganya sana. Na kwanza alikuwa naniita hii majina makubwa makubwa, inafanya mtu usisuspect kama Rod. Ananiita majina makubwa kama my boss. Ananiita majina ya daddy, papa. Unajua hiyo majina sasa inafanya uweke silaha zote chini. Unajua I'm dealing with my own son. Kumbe ni my own thief. So ni vizuri ujue mambo haya sio kitu ya kuchukua rahisi. Hata kuona meno inatoka, hiyo si kusema ati utang'olewa meno. Hii ina maana ya kwamba kuna matamshi umetamka na itakula wewe. Kuna problem itakuja kwako na itahusu matamshi ambaye wewe utahusishwa na mtu mwingine ataongea. Sasa ndio unaona meno ikitoka. So ni vizuri kujua ya kwamba these dreams come because God is seeing what is happening in your life. Sasa ile baya ni ile ya kujiona hata sikati hauna. Lakini hiyo hamuonangi. Mumeona hiyo kweli? Mumeona? Asa nita na wanaume kuona ya kwamba uko na katisha titauni umehiyoka na ni katisha tipeke yake na akaja fika west. Sasa hii maneno si mazuri. Hii ni maneno inahitaji sasa ujue what is God say. Mungu anasemaje kwa Biblia habari ya nakedness? Mtu ambaye ni naked ni mtu vulnerable. Hiyo ni kusema ya kwamba you have no defense.
Ukiendelea hivyo utashikwa na ugonjwa. Ukiendelea hivyo utashikwa na serikali. Utakamatwa. Utaenda kotini, utaenda jela. Mtu analetea kwa ndoto hizo za nakedness ndio uache speed, utulie kidogo ufikirie. Kuna kitu ninafanya ninaweza kukamatwa niwekwe ndani. Namba 2. Ni jambo gani nimefanya ambalo litaniletea aibu? Maana kutembea town hapa bila skirt ni kusema ile aibu umepangiwa. Itabidi uombe dunia ifanye nini? Ipasuke na wewe uingie hapo, na mimi sio nani kama dunia inaweza kukopaleta ukiambia ipasuke. Sasa ni kusema ile mpango umepangiwa, itakubidi utaibika. Utaibika. Kwa hivyo wacha speed, wacha ile mambo unafanya. Kwanza slow down, uangalie na uombe Mungu, mwambie Bwana, nimeelewa. Nimeona hivi karibuni I will be put to shame. Kama sawa sawa na mwanamke bila skati. Hiyo ndio feeling nitasikia. Yaani kile nimepagiwa mbele yangu ni kile mwanamke akiwa hana nguo anaweza kusikia. Sasa uache speed. Kwanza uangalie, what the friends? Ni project gani mpya mnataka kufanya? Kuna mahali unataka kuinvest pesa? Kuna kazi mpya umepewa? Hiyo ni kusema ya kwamba hizi vitu zitachukua skati. Zitachukua turoza. Ama zichukue shati. Ane. Ninaamini ya kwamba katika somo la leo umeelewa tofauti ya ndoto na tofauti ya maono. Na Bwana aendelee kumbariki sana mtumishi wake, baba yetu Bishop Harrison Nganga. Takuwa tunakuletea masomo kama haya tunapopata nafasi. Kwa hiyo endelea kubarikiwa na channel hii na usubscribe, na Bwana atakubariki. Shalom.